Kagera na Bishop amenionyesha model ya kanisa ambalo mnataka kujenga. Nitatoa shilingi milioni 10 ya kuanzisha kanisa. Nyumba ya father takutafutia shilingi milioni 5. Kazi mo baby, kazi mo easy kazi. Wanachua hii maneno ya Catholic Church sio kama kanisa yetu ya SDA. Raisi anapenda kutoa 10%, hata zaidi ya 10%. Yeye akitoa 2 million, 3 million, hata sio 10% kwa kanisa. Aongani mtu ati mumpende, ni kujitolea tu kwa Mungu. Na hii pesa iendi personal kwa watu. Atoi pesa kwa watu, afanyi siasa. Lakini munafika pahali, munasema nini? Kuna makanisa ingine hapa inje, mingi nachukua sadaka. Sababu njini wakatoliki, muko na siasa mingi. Munataka kupiga Ruto, the president. Muko na siasa mbaya. Na njini ndio wale warevi. Mukitoka kanisani munakunywa pombe. Sipigi kanisa, lakini katoliki wanakunywa pombe mingi. Unakuja hapo na ropoka mingi, na wewe ni mulevi. Raisi anatoa tu 10% kwa kanisa. Hiyo sio mzuri. Muko na siasa mingi. Muko na siasa ni kama yani muko na kachagua, kachagua ama siasa. Kachagua ako impeached. Kachagua amekuwa tu kamupunge kidogo. Akapanda ngazi. Ningetafuta kura next last time. Ni vile singeingia Kenya sababu ya Uhuru Kenyatta. Ningekuwa mbunge. Alafu taika kidogo amepanda. Kachagua ni kitu kidogo. Heshimu raisi, raisi ni mwana wa Mungu. Heshimu. Heshimu mwana wa Mungu. Mnyenyekevu Professor Abraham Kithure Kindiki. Akitoa anatoa sababu he feels like. So hii siasa ati ametoa sadaka murudise, hiyo ni nyoko nyoko. Hamuna akiri. Hamuna akiri, hakuna akiri ndogo. Watu wa Catholic kuwa na heshima. Ninapenda kanisa na napenda Mungu. Ruto amewapea, mnampiga vita. Kutoa pesa hiyo sio kuongana. Hiyo sio kuongana. Mumpende msimpende, ametoa tu kwa roho nzuri. Kwa roho nzuri. Yaani huyo Ruto amepitia mambo mengi. Ako na tu yasi lakini amepigwa vita. Amepigwa na sio mbaya. Ruto ni mtu mzuri. Ruto is here to stay. I'm telling you, Ruto is here to stay. Kama Kibaki alikuwa kwa guri cha Mungu motoa, Ruto is here to stay. Na akimaliza yake 10, Kindiki atapata yake 10. Angalia mwanaume mtu msavi, kazi mojoi. Ninawambia ukweli, hiyo nyoko nyoko mingi, mingi, kanisa ya Kikatoliki, kanisa singine sinachukua sadaka. Hiyo ni sadaka amekwapea, lakini mnaleta siasa mingi kuongea chuu ya Ruto. We are watching you. Catholic. Na ni watu kwa revi. I Cosmo Kipchumba Joy. I approve this message 100%. Dani. Dani kama mwanaume. Dani. Mbaka ime.